Dharau nyuki kwa udogo wake, ana asali kwenye tumbo. Fisi akasema, basi twende shindano, mimi pia nitajenga yangu, tuone nani atakuwa na nyumba bora zaidi. Tangazo likasambaa msituni, wanyama wote wakakusanyika kuona nani atashinda. Kila mmoja Karibu tena, msikilizaji wangu mpenzi kwenye Tunu za Kiswahili. Hapa ndipo sauti ya msitu inapozungumza, hadithi za ujanja, busara na mafunzo zinakofufuka. Leo tuna simulizi jipya lenye burudani na funzo. Sungura na Fisi, shindano la kujenga nyumba. Hadithi hii inakufundisha kuwa akili ni silaha ya mnyonge na bidii ni daraja la mafanikio. Kwa hiyo, kaa karibu, sikiliza kwa makini na usisahau kusubscribe ili upate hadithi zaidi kama hii kila wiki hapa Tunu za Kiswahili. Siku moja katika msitu wa Mji Mwema, wanyama walitangaza tamasha kubwa la msimu wa mavuno. Kila mnyama alitakiwa kuonyesha kipaji chake. Nyani aliahidi kucheza ngoma, Kima angeonyesha ujanja wa kuruka, na Sungura akasema kwa ujasiri, mimi nitajenga nyumba yangu mwenyewe ndani ya siku 3. Wanyama walishangaa. Kisha Fisi akacheka kwa dharau. Nyumba kwa siku 3? Sungura, wewe ni mjinga au unataka umaarufu wa bure? Sungura akatabasamu kwa utulivu. Methali husema, usimdharau nyuki kwa udogo wake, ana asali kwenye tumbo. Fisi akasema, basi twende shindano, mimi pia nitajenga yangu, tuone nani atakuwa na nyumba bora zaidi. Tangazo likasambaa msituni, wanyama wote wakakusanyika kuona nani atashinda. Kila mmoja akaahidi, tutahukumu kwa nguvu, ubunifu na uimara. Asubuhi ilipochomoza, Sungura alianza kukusanya matawi madogo, majani mabichi na udongo wa mfinyanzi. Aliimba taratibu, kidogo kidogo hujaza kibaba, hekima hujenga, kiburi hubomoa. Wakati huo, Fisi alikuja akiwa na gogo kubwa mabegani na mbwembwe nyingi. Hii itakuwa nyumba ya kifahari, akajisifia. Badala ya kujenga taratibu, alitaka kumaliza yote kwa siku moja. Sungura akamwambia kwa upole, kukimbilia matokeo ni sawa na kutaka kuvuna kabla ya kupanda. Lakini Fisi hakusikiliza. Jua lilipanda juu. Sungura aliendelea kujenga kwa umakini. Alitengeneza msingi kwa mawe madogo, akapanga udongo na majani kama fito. Fisi kwa upande wake alichoka. Jua hili siwezi kulivumilia, nitaendelea kesho. Akalala kivulini, akitabasamu kana kwamba tayari ameshinda. Usiku ulipoingia, upepo mkali ukavuma. Nyumba ya Fisi, ambayo ilikuwa imejengwa kwa gogo moja na majani yaliyofungwa vibaya, ikaanguka na kugonga chini kwa kishindo kikubwa. Wanyama waliokuwa karibu wakasikia na kusema, kiburi hakijengi nyumba, hubomoa ndoto. Asubuhi ya 3, Sungura alikuwa amemaliza paa, akatandika majani safi juu. Nyumba yake ikawa imara, safi na yenye muonekano wa kuvutia. Fisi kwa aibu alijaribu kuanza upya, lakini alikosa nguvu na moyo. Wakati majaji, mbwewa, kima na paka walipofika, walikagua zote. Mbwewa akasema, Sungura, kazi yako ni safi, yenye akili na uvumilivu. Kima akatabasamu, ndiyo maana wahenga husema, usione vyaelea, vimeundwa. Paka akamalizia, na akili ni mali isiyohesabika. Wanyama wote wakapiga makofi, wengine wakapiga kelele, Sungura, Sungura. Fisi alisimama kimya, akawa anatabasamu kwa aibu. Akamwambia Sungura, rafiki yangu, leo nimejifunza kuwa ujanja wa haraka hauna matunda. Kazi ya mikono na akili ndiyo heshima. Sungura akajibu kwa hekima, maji yakimwagika hayakusanywi, lakini akili iliyopotea inaweza kurudi. Wote wakacheka, msitu ukajaa furaha na tamasha likaisha kwa nyimbo na vigelegele. Hivyo ndivyo msikilizaji wangu, ujanja wa kweli unavyopima hekima na si maneno. Maisha ni kama kujenga nyumba. Msingi ukiwa imara, paa litakaa. Asante kwa kusikiliza hadithi hii hapa Tunu za Kiswahili.
Usisahau kusubscribe, kupenda video hii na kuishare kwa familia yako. Mpaka tukutane tena. Kumbuka methali ya leo: kiburi hakijengi nyumba, hekima haibomoi udugu.